Sitaki kuisema nchi moja hapa, wamejenga reli kwa mkopo. Si mbali kutoka hapa kwetu. Wamejenga kwa mkopo, na baada ya kukamilika, ile reli itaendeshwa na aliyejenga kwa miaka zaidi ya 25, ndio atawarudishia. Na gharama ya reli ile wamejenga, si mbali kutoka hapa, nchi moja jirani, gharama ya kujenga reli ile ni mara tatu zaidi ya gharama tunaitumia hapa Tanzania, chini ya ndugu yetu mwaminifu, mwadilifu, msimamizi wa rasilimali zetu za umma kwa wivu mkubwa, John Pombe Joseph Magufuli. Na tukikamilisha hii reli, tutaanza kuiendesha, itapeleka mizigo, itapeleka abiria, na pesa ni ya kwetu, hatumlipi mtu. Anakuja hapa mgombea wa chama cha Mbowe, anasema tutaomba pesa kutoka nje.